Iki ya diso yako. Iki ya tu ni yangu. Itu umekopo. Iki ya diso yako hadi. Lili bro. Ha? Lili. Kwaze mwenye kia tu mwona. Naje, eno kili kichapali huo, wakujo na mjenye wa sana. Oh my God! Pull up. Time by No problem. God will see us. There is God in everything.